Allah. Shonos came on him. Wait, zombie, zombie. Leo mambo Superman. Ah, leo lazima na wafurahia huko. Eh? Na wafurahi. Nataka nione kama naweza punguza bei ya unga. Eh. Ndio sasa. Eh, alafu zina. Lakini itakuwaje wambaje? Ah, mimi sina 200. Tuna 200. Sina la kuamba. Wewe ndo unajua mani mimi. Chanaje. Kwenye usiku wetu. Kule kwenye kwenye ni wapi? Kwa nyumba, kwa nyumba kwa takaito. Alafu rada niambie. Itakuwaje wana? Ah, mimi sina mambo. Una barizi hapa. Na barizi. Unapunga unapunga upepo. Kupunga sio. Kwani ni kisia? Tati napunga upepo. Usianje tupe hapa hivi sasa. Kupunga sio. Lakini sasa hii itakuwaje? Ah, mimi sina mambo bana. Una mambo. Alafu nimekuja ile deni yangu. Deni yako ama wewe ndio uko na deni yangu? Wewe unajua unanipimanisha anga sana wewe. Ndakutoaambia nani? Kweli last time nilikuja nikakukopa pesa ngapi? Suni nikopa 5k. Ukanikwambia sina, nikakupatia 3k. 3k ukabaki na deni yangu ya pesa ngapi? Ora nipima deni, unipe pesa yangu. Wewe ndio uko na deni yangu ya 3k. Si mimi niko na deni yako. Unajua nakudai 2k. Sasa unanidai aje na mimi ndio nilikukopesha mse? Wanu umefia tu kani? Kienda kutoa mbio, nani? Kizombe buwa changa. Baidhe unajua baidhe hata. Hata tukia changa na hiyo story. Haa. Ngini wajua utanilipa. Si hati tumeiacha. Utanilipa deni. Sahi, sahi. Kasi hivyo. Nasimini kwa nimekujia yangu. Unakujia ni deni yako na niya. Na nimi no nilikuwa. Kuli last time. Wewe, tulikuwa tumesikiza. Tusipimane sawa. Wewe, kuenda huko. Sasa unajua baidhe nimekuja kurealize ore reptiles zina zilivu kwa maji. Zote zinaishi kwa maji. Na kamilio? Kamilio? Eh. Kamilio ni kwa reptile? Sindio. Ah, kama wachana na kamilio, kama hataki kukaa kwa maji, hiyo ni shauri yake. Hiyo ni research yenye mimi nimefanya. Na mimi ndo najua. Kama kamilio hataki kukaa kwa maji, ni shauri ya? Na by the way. Lakini wajua reptile zote ziko kwa maji. Na by the way, kamilio. Kamilion. Si mwimbaji. Cheki zisemi kamilion mwimbaji. Oh, unasema kamilion mwimbaji. Acha ujinga. Mimi nasema kamilion mnyama. Oh, mimi ningeshanga kamilion mwimbaji na makakare. Sasa kamilion hata yuko Kenya, acha ujinga tena kakare. Ama yuji kuna kare ni. Kamilion. Ushaenda. Kama wewe mwe nasema ni kadhao. Awo ni kadhao, wewe si kamilio. Leo ya kwa mautari, yota ijuwe. Hei ndio sasa. Lakini buda mi unajua kuna vitu zenye ziu ni shangazanga. Kinyozi, kuna nywele kwa fulosi, ni ukweli? Kwa sababu, ubebangi za. Hapana, kinyozi huku wana nywele kwa fulosi, ndio? Sindio. Garaji. Iko na oil. Si iko na oil kwa flow. Eh. Shida ya bank ni gani? Shida ya bank huku wa gani? Enyewe. Shida ya bank ni gani? Iyo sasa mkinichagua. Ni kuwe MCA. Iyo ndo kitu ya kwanza napeleka huku. Bank zote. Lazima zikuwe zinaacha do kwa flow. Niaje. Shawn Wolf. Niaje. Kofiti. Kofiti? Mbona umevaa hizi manguo? Hizi. Si leo ni Sunday. Sasa acha usijaribu kunishika hivyo. Kwani unaona jua hizi? Sasa juu ni Sunday. Si kwani Sunday mtu afai kung'ara. Na filimbi unatembea nayo ya nini? Gari hii. Hii ni ya wana kondoo. Una cheza. Gari hiyo? Ah, si niko na kanisa. Wewe unacheza. Wacha. Hai. Alafu hiyo inamaanisha watu wa sadaka. Sinsaidia ya phone. Ya phone. Zimeisha moto. Ah, wewe acha mambo. Ya phone zimeisha je moto. Si ndo nimetoka saa nimetoka kuzipeleka zikata. Si ya phone, ya phones. Zile za waya, si ndio? Si ndo zimeisha moto hadi siwezi ziweka nini kwa online. Ona, simu yangu ime kuna vile iko na shida. Sinsaidia yako, nimo nime download FIFA. Acha nicheze game moja afu niende. Itakuwa tricky. Mbona? Kuna ma players wako wanapata injury wajapona. Hadi ndo nimetoka kuwapeleka hosi.
players wa FIFA wa simu. Yes, bado kwa hiyo FIFA. Unakuanga kwenda, sawa nipea gari basi. Gari imeisha mafuta. Imeisha mafuta. Ah wewe kwa si gari imeisha mafuta, si kuna vile kuna vile imeisha mafuta. Uchoyo kwenda huko. Demo unanipiga hiyo moka. Unanipiga hiyo na kwenda hata wewe kwenda huko ati mtu atuniambie hapa sitawa hiyo moka. Ndawa hiyo moka. Ntaomoka na bado ndakusahau na ndavaa.